God is hidden in secret. He hears you when you call. Keep calling him, he will answer you. Oh, hallelujah. Yupo Mungu mbinguni, asikiae maombi yetu. Oh, yupo Mungu mbinguni, ayajibuye maombi yetu. Oh. I want to speak now to you as parents. The second book of John 21:18. Akasema amini amini nakwambia wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukifunga mwenyewe na kwenda utakapo. Lakini utakapokuwa mzee utainyoosha mkono yako na mwingine atakufa atakufunga kuchukua usikotaka. Hallelujah. Sasa kwa nguvu nyingi sana, but one day that your son and daughter, you will need me. The foundation of our children ni vyema tuikuuze katika Kristo. At the same time, consider the time ile ambapo unalea. Vile tulilewa sisi, vile ulilewa wewe wakati wako, malezi uliopewa tofauti na yale tunapatiwa watoto siku ya leo. Kitambo ungeshika mtoto umtandike, umfanye mambo yote, majirani wasiongee, hata ndio furaha, kwa maana mtoto alikuwa wa jamii. What of today? Shika mtoto wangu kwa central police ama hiyo matangamu next minute. As we are talking, kuna member moja wetu sahi fanyikazi wake amepatia nidhamu mtoto mtaani kwa sababu ametukana. As we speak, amewekwa ndani na kutoka ashmila ametoka nayo 50,000, lakini si anaendelea kufanya kwa sababu ya kupatia mtoto wenyewe nidhamu. I want to ask you, what kind of child will that child be? Ambaye ametetewa namna hii. Huyo mtoto natetea na mpatia malezi ambayo ifai. Huyo ndiye atakuja kukutukana wewe. Huyo ndiye atakuja wewe kukuaibisha na kukupiga wewe. Be careful with your children. Be careful. Na utamani malezi ya wazazi wenu waliopita. Jambo la pili. Maandiko yanatuambia ile nguvu konayo hapo baadaye utahitaji huyo mtoto utakaa hivi. Hata hizo nyumba zako hizo biashara zako kwa nazo. It's good children, you can manage them. Kuna wazazi hapa wana tabia ya kuona mali yangu ni yangu. This is my property. Na once nimemaliza wewe mtoto nimekusomesha, jipange. My friend, mtopiwa na wazajipanga ikazitikana na utaki kumshika mkono afike kiwango ambao atakusaidia wakati wako, utalia. That's 10 years. Kwa maana mtoto alikumbuka, huku mpati, sawa ulimpatia kwa onesho ni mati, ni kama ulilima shamba, lakini ukilimalizia, upande, ni uvune. You will cry. Umeketi, au na kuokota mahali ulipo. Kuna renti kwa mahali, uwezi kuendea. Watakucheka, na utakuwa umecreate cast ambayo obvious kwa maana wamekutendea hivyo nao mpaka generation hiyo nyingine itakuwa inatendeana hivyo. Kwa maana hiyo cast inaenda for four generations. Na ikitakaa kuwa makini kwa mbele itaendelea. Angalia upande wa character za mtoto sahihi. Nataka tu kitu kingine nataka ujue. The way we punish students, I mean children in those years, kama vile nimesema sasa hivi mtoto haribu. Si wakati unaweza kutandika na mambo isha. Utamtandika? It's not the time you can make the decision. Nini ni decision is vipana na wazazi wewe, lakini sasa hivi huwezi kumekea mtoto decision. Kutama maza kumform, nataka I want this child, maybe our accountant. Maybe alikuwa atakuwa mwalimu. Unamwambia hapana ndio yangu, unakatalia hapo. You lose your money for nothing. Itamsaidia. Watoto wa sahihi, give them chance.
we discuss as a child and their parents. Then, if possible, ndaribu advice kukishindwa kuitia wataalamu, that those counselors, ambapo wataweza kumuongelesha ndio aelewe. Matia, apana, yangu ni yangu, kitaka ukatae, kupeleka polisi, my friend. See generation. See, you will not make it. Kama familia kujue maisha imebadilika. Kitambo ilikuwa wafanyikazi kama wameru wale wanaduka walikuwa hakuna simu. Sasa vile simu zimekuja wafanyikazi anafanya kazi kwangu na mwambia usiwahi ingia na mobile phone. It is not possible. You have to adjust to the world. Ufanye kazi kulingana na kisasa. Utamkataza hiyo simu lakini anataka majirani ataomba simu na anaweka simu kadi. Kwanza ndipo kuelekea wizi. Kuna jaribu kuona una ificha utafungua wizi. Technology the way it is. Lazima tuone nayo vile iko. Kama ni kazi ya kundeti na wakati ya bodo. Ama ujifanyie mwenyewe. Familia yako. Kuna trust other people. But kuambia mtu arudi miaka 20 nyuma ni not possible. Na nimeona wengi wamerudisha mlango kazi zao maana wameshindwa. Tembea na kisasa wanataka mambo ya kitambo. Kiwewe wapana, kusikia na simu wapu lete niweke sikuwa kuna yumbani nika kumpatia. Haiweze kani. Wana asifuwe sana. Kudusi kwa remarks, na stand up. Usimami na iguhi yetu.